want problems always. Ha mganga. Eh. Mimi nataka kushika huyu. Nataka kushika nini? Nataka kushika makalio yake. Wewe, songa huyu nataka kushika makalio. Anashika kama nani? Eh? Anashika kama nani? Usibishane na mimi. Wewe unajua mimi. Wewe ona. Huyu nataka kushika aga na umwache tuashike aga kwa amani. Amemaliza. Yangu ashiki, yangu ashiki. Amemaliza. Ati ashiki. Yes, mambo ni matatu. Masai ashike aga ulisema mchukue damu. Masai chukua vumbi. Unaenda wapi? Chukua pembe kanyaga Masai. Hey. Mganga. Eh? Fanya mambo. Kwanza ni nini hiyo? Wewe unachota chota mchanga nini? Hii mchanga. Unashikaga. Kwa nini? Sijui na swaji. Wewe unakuja hapa kama nani? Yeah! Unashika kwanza du. Hao tupia kwanza. Asikoshika unaona hii mpenya mekanyaga. Yeye anaona moto sasa hivi. Anaona moto. Sasa hivi amemaliza. What are you saying? Fanya mambo yako. Wewe mwachane na ude. Au unataka nini? Mwachane naye aishie. Hapa kama unajua unataka nini? Eh? Mwache. Nini? Mganga fanya mambo yako. Basi. Fanya mambo yako mganga. Penduka piguze. Penduka, penduka. Haina shida, haina shida. Hii ndio tunataka kupuuza. Unaona? Ni kamera lakini.